tayari tunajua okay hawa sewa wa high school washaanza kufanya hizi mambo si ndio mm-hmm. So wewe ungekuwa na mtoi mwenye kwa high school day msai unaweza kasirika ukiingia kwa bag yake upata amebeba P2 mimi hata mimi siwezi kasirika by the way juu hakuna venye kama nimempata nayo hakuna kitu hakuna siwezi kukasirika obviously naweza kasirika ile ya kukua kama mzazi but the best thing yenye naweza fanya ni kumueducate juu sitakuwa naye kila wakati una get hata mimi kupata hiyo P2 si ati nilitafuta nilipata by coincidence mimi naweza sema by the way ni sawa but educatively wako educated waambiwe waanze kufundishwa ma preventive measures za kuget unwanted pregnancies waanze kufundishwa juu hizi vitu wanafanya hawezi tudatuwezi danganya na tia wafanye hizi vitu wanafanya so wafundishwe kutumia condom wafundishwe kutumia hizo P2 unatoni ilikuwa nauliza hiyo swali ya kujua pills na mbili ni nini okay sawa haya sawa so umepata mtoi wako unaweza jam akiwa na condoms ama akiwa na P2 nimepata mtoi ati aki condoms ama P2 mimi naweza jam akiwa na P2 akikuwa na condom yeah at least anajijali kiafya hata yeye mwenyewe una get P2 yana kinga tu mimba peke yake. Lakini unajua akikuwa na condom ndajua at least anajua hali yake ana prevent STIs nini vitu kama hizo AIDS. Hamind watu wenyu akiwa na wamejua hizi vitu mapema hizo. Form 2. Atajua. Sasa ile siku utamfungia akijua utapigwa na stroke kwa kitanda utaamka. Anakuja akiwa someone has blown a human being in her stomach. Someone breathing in her stomach. Utafanya nini? Sasa hapo utafanya kitu. Sasa umetuma pema ni hivi na hivi. Jua. Form 2 ni mkubwa. Form 2 ni mtu mkubwa. Sema primary. Primary ni reasonable. Naweza kuuliza swali moja like ilikuwa ni 2 years ama ilikuwa ni last year. Candidates walifanya KCP wakikuwa pregnant walikuwa wangapi? Over 30. Unafikiri ni kwa sababu hawajaeducate? Kwa sababu hawajaeducate. Unajua hata wewe mzazi ukiambia msichana sawa ameanza ku change physically yako na ma feelings. Unaanza kumwambia hizi vitu ziko. Ukijipata in such a situation do this and this and that. Jo hata hizo pregnancies zenye wanapata ni due to ignorance. Wanajua tu sex iko lakini labda ajui niki have sex nda kuwa pregnant. But akijua hivyo atambia ule chali ni aje either VCD. Unaelewa? Ama akijua amemesa hapa amefanya walilala bila protection, asubuhi atarukia kununua hizo pills na mbili. Unaelewa? Lakini sasa unajua wako wana get into those issues juu hawajui. Wazazi pia wasikuizi wamefail juu wewe unaogopa kuambia msichana wako. You are so busy for your child. Pia unaogopa kuambia mtoi wako sex ni nini? Ama sex inafanywa hivi. Unaelewa? Kufunza watu hii history inafaa kwa mzazi ama mwalimu? Mimi kitu ningesema inaanza na mzazi. Juu mzazi ndio iko na time na mtoi yake kwa home. Pia kule shule pia walimu pia wako na ile chance kubwa ya kuwafundisha. Alafu once penye kuna theory pia kuna practical part. Even though akisho anaofundisha huko na theory part atataka practice. Sasa hapo ndo mwenyewe atafaa ajue nafanyaje ni kuwe protected ama nijiachilie tu.